Christmas. Christmas. Unaitwa beby. Unaitwa city. Unaitwa beby. Unaitwa sweetheart. Any beby. Unapewa nini Christmas? Haya, sweetie, unaenda wapi trip? Sasa unakula nini Christmas? Sweetie wako kana pikipiki, gar, basket. Au anachanganya tu migu barabarani. Baby, you know tena mali? Wenye kene udubi yako mingine. Baby, nenda trip kuna Iwasha.